Msimu wa chuo umeandalia hapo bwana. Nitaomba tafadhali picha inayofuata. Can see me. Mheshimiwa Aika pamoja na wale MCS ambao ni elect, tafadhali MCS wote kwa haraka haraka tumalize. Alafu picha ya tatu. Naomba MCS wa standby tafadhali kwa haraka. Asanteni sana viongozi wa timu ya taifa. Itaomba wale wafunge nafasi tafadhali.